Karibu Kanairo, karibu Kenya. Karibu Kenya. Tuna tabia zetu tu tu. Chief Hustler. Eh? Kuna hii picha inatembea mtandaoni. Huyu anaweza kuwa wewe? We fought for almost 30 years against an imperial presidency. We? We. Iyo we inasimamia kina nani? Mimi William Ruto. So unamaanisha kama si wewe na wenzako, sasa tungekuwa na country inaitwa Kenya? Hatungekuwa hapa. Kwani nilifanya makosa kusema ukweli? Hiyo ni mambo ya wajinga hiyo. Hiyo time ulikuwa mnatumia silaha gani? Nguvu na kifua. Yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshanzi sana. Si kila mtu afanye tu shughuli yake. We, commander. My friend. Ebu imagine kama ungekuwa one of the people wenye walipigania independence. Guy. Mimi hata sijui ningekuwa nani Kenya hii. Si ungekuwa untouchable. Hivi class 3 nasubua watu kwa kidi hivi. Hiyo time akukua na silaha, kina Ruto alitumia nguvu na vifua. This man William Ruto has never fought for anything in this country. What? Funka! He has never fought for freedom. He has never fought for liberation. He did not fight for the constitution. He did not fight for the second liberation. He did not fight for multi-party democracy. Hii ni wivu na naiona tu hivi kwa macho. Anyway, ni sawa. DJ Shiti. Aka kolongolo mnyanyamu kipenda ripa kutuma pengo. Pengo kitu kwa Idris Imaro suundwa laini ya nabongo mumia. Jukua sub chief shikanda sub location no mwana wa Victoria Songa. Nga mashabi kwa nanita chokora panto maimon the beat fundi wa mitambo chuele mpoka kandui mzima. Hello. Izi vitu Miguna anasema ni ukweli. Na inafaa serikali tangaze wivu kama janga la kitaifa. Unamaanisha wivu imeshinda polio? Wakati wanapeana chanjo kwa polio, wapeane kwa wivu pia. Mimi sikuelewi hata kidogo. Wivu imekuja kuwa maradhi hatari sana. Unamaanisha? Kama imekuwa ngumu inabidi utafute translator ama mkalimani.